vile walivyofanya kipindi hicho. Lakini pia mwaka 1986, yani miaka mitatu mbele, 86 miladi, Wasuudia waliwakamata wa Irani kadhaa ambao walitoka katika miji yao kwa ajili ya lengo la kutekeleza ibada ya haji. Wa fi hauzihim mawadi shadidatul infijar, na katika begi zao na mikoba yao walikuwa wamebeba silaha na nishati kali za milipuko. Na hii habari pia ipo, na ilisambazwa habari hii ipo kwenye maandiko mbalimbali, na ilichukuliwa pia mpaka na sura zake. Hawa ni mashia wa Iran ambao Waislamu leo wanatoka na makamasi na wakilia kwamba Iran ni nchi ya Kiislamu, Iran inautetea Uislamu, na nyinyi masalafi ni maadui wa Irani na Uislamu. Na mashia hawa pia wakwetu wanaandika dhidi ya miji hii mitukufu kwamba hawa ni vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo nataka tuchukue hizi habari na kutukusanya, tutapata jawabu. Na nimesema kwamba wakati unasoma habari hizi unatakana swala la hisia uliweke pembeni na mihemko uweke pembeni, na habari za kudanganywa kwamba Irani inatetea Uislamu unatakana uzitizame vizuri wakati unataja maneno haya, kwa sababu watu wanasema Irani ikianguka basi ushoga utaenea, na wao ndio walimu wa ushoga, wao ndio walimu wa waliwati. Sijalala wajuzikati amezungumza wazi wazi, ndio msimamo wa Kishia. Swala kwa liwati, kwa lawiti vijana na mabinti ni kadhia mashuhuri kwa mashia kwenye vitabu vyao, na mashia wa Kiarabu, mashia wasiokuwa wa Kiarabu, wa Ajemi, na hata hawa weusi pia. Ni swala ambalo linajulikana. Sasa hivi wamefika mahali wanazungumza wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu dhaifu muslimin, udhaifu wa Waislamu. Miaka ya nyuma hapa hawakuwa wanaweza kufanya hivyo, lakini sasa hivi kwa sababu wana ushirikiano mkubwa na masufi, basi wameweza kuzungumza wazi wazi.